Vipi? Vipi? Safi kama? Safi, Kigoma ni kuzuri na hakuna matata. Yes, Kigoma hakuna matata. Kumekuwa kuzuri sana kwa wananchi. Alhamdulillah tumecheza mechi yetu vizuri. Pata point 3 nzuri, lakini story kubwa zaidi ukiondoa point 3 ni mapokezi makubwa ambayo Yanga tumeyapata Kigoma. Tuna muda mrefu sana. Fikiri historia inatuonyesha toka mwaka 2002 huko Yanga ilikuwa haijawahi kushinda kwenye uwanja huu wa Lake Tanganyika. Kwa hiyo this time around tumekwenda kikubwa zaidi, na mashabiki wetu wanachama wa Yanga pale Kigoma wakasema hapana. Hii haiwezi kuwa ardhi ambayo Yanga anateseka. Safari hii tutakuja kushirikiana pamoja tuweze kutafuta ushindi kwa Tanzania. Imekuwa hivyo. Pata point 3, clean sheet nzuri, na Gede the flying man naye ameweka kambani. Kwa hiyo tuna raha kweli kweli. Ndio imekuwa nzuri na tumeruhu tukiwa salama kabisa alhamdulillah. Wale ambao walikuwa wanamzungumza Gede bila shaka sasa hivi wamekaa kimya kwa wameanza kujitokeza hata taratibu. Yes, wameanza taratibu kwamba mimi nilisema hivi. Lakini tuwaambie Gede bado. Mimi binafsi nizungumza na Gede na akaniambia plani yake season hii magoli jumla anataka kufikisha magoli 15 kwenye michuano yote. Yaani kutoka kipindi cha mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa tano anataka kupata goli 15. Na watoto kujumlisha na goli ngapi? 9 yeye. 8 9. Oh, sababu zako bado. Unakuwa 9 hizo. Kwa hiyo anakaribia kwenye kile ambacho aliniambia anataka kufanya. Ni mshambuliaji wa daraja la juu, ana quality nzuri na alihitaji muda kidogo tu kuzoea. Sasa hivi anafunga kila siku. Anafunga kila siku. Ni mshambuliaji ambaye kama club tujivunia kwa naye, na tunaamini season hii inaelekea mwishoni atusaidia zaidi kwenye kutetea uchampion wetu wa ligi na michuano ya CRDB Federation Cup. Ali, mmemfunga Mashujaa ambaye mtani wenu walimshindwa. Hii inaashiria nini, na pengine mpaka sasa kuna timu ambayo mnaihofia kwenye ligi? Kwenye ligi sisi tunazohofia timu zote. Wewe unakuwa dhaifu kwetu kama hatujakufunga bado. Lakini tukishakufunga unaingia kwenye mkumbo wa vibonde wenzao. Kwa mfano sasa hivi tuna mechi dhidi ya Kagera Sugar. Kagera Sugar kama hesabu msimu huu ndio timu pekee ambayo haijafungwa na Yanga. Yaani mimi na wana Yanga wenzangu hatujasherehekea ushindi wa Yanga Kagera Sugar. Aziz Ki hajafunga goli dhidi ya Kagera Sugar msimu huu. Nani mwingine? Pakome hajafunga. Clement hajafunga. Hata huyu ujue Gede tumekwenda kule Kigoma amepata jina jipya. Wao walijua Gede ndio kile kimbunga cha Dar es Salaam, watu wa Kigoma. Tukamwambia hapana. Kwa hiyo wakambatiza jina kule Kigoma kwamba huyu Gede ni kimbunga Gede ambacho kimekwenda kule kapeleka balaa zito kule Kigoma. Kwa hiyo kimbunga Gede akijawapitia pia Kagera msimu huu. Kumbuke pia kimbunga Gede mechi yake ya kwanza ilikuwa ni dhidi ya Kagera. Bukoba kule cheki ya kwanza ya ligi. Kwa hii kimbunga Gede inataka pia kipite kisafishe mambo. Kwa hiyo itakuwa mechi nzuri na tunakwenda kwa makini mkubwa kweli hiyo mechi ya tarehe 8 inshallah. Mara semaji ameonekana rais wa Young Africans Engineer Hersi akiwa kule DRC Congo na Mozaika Katumbi. Watu wamezungumza mengi sana. Kama yapi umezungumza mengi? Wakisema kwamba kuna winga natoka pale, mara kuna usajili unafanyika. Vipi semaji, kuna lolote kwa engineer? Nzuri, mashabiki wanachama wa Yanga wanamjua vizuri rais wetu Engineer Hersi Said. Wanamjua vizuri, ni mtu ambaye hatua zake akiwa ananyata mpaka wewe uje kuziona au kuzigundua, basi hilo jambo limeshamalizika. Mimi niwaambie kwa sauti kubwa kujiamini kabisa, mashabiki wanachama club Young Africans, Engineer safari yake ya Kongo imefanikiwa kwa 100%, na hivi karibuni mtakuja kuona matunda ya safari ya president wetu kwenda Kongo. Hivi karibuni. Huko kuna chuma kimefuatwa. Nasema hivi karibuni safari yake imekuwa na mafanikio kwa 100%. 100%, yani alichokifuata amekipata. Semaji, msomo ulipokwenda kumalizika, yapo mengi ambayo tunayasikia, na miongoni mwa vitu ambavyo tumevisikia ni pamoja na kiungo wenu Stefan Aziz Ki, pengine mara baada ya msimu huu kumalizika tusimuone tena ndani ya mitaa Chuge na Jangwani. Nina ukweli wowote semaji? Umesikia wapi na hilo? Aziz yule kule, ningemuuliza mbele yako hapa aje. Mtetesi, mtetesi. Stefan Aziz Ki ni kweli kabisa, season hii anamaliza mkataba wake. Lakini nyie pia waandishi wa habari, sioni kama kuna timu nyingine kwanza kwa hapa ambayo anaweza kucheza, sio kumhitaji. Aziz anahitajika na timu nyingi barani Afrika, ila kucheza kwa hapa hakuna zaidi ya Yanga, hakuna timu nyingine.
hizi timu za Afrika Kusini huku Azizi hawezi kwenda kucheza kwa watu wanaofanya dhuluma namna ile. Hawezi kwenda kujiunga kwenye kundi cha wadhulumishi namna ile. Hawezi kwenda pale. Kwa hiyo ziko ofa nyingi kweli Afrika na nje ya mipaka ya Afrika. Kubwa ambayo naweza kuambia wana Yanga, wachezaji bora ambao wamewaona msimu huu kwenye kikosi chetu, target namba moja, yani mafanikio na yani usajili namba moja mkubwa ambao engineer anataka kufanya ni kuhakikisha hawa wachezaji bora ambao wameonekana msimu huu wanasalia kwenye kikosi chetu, akiwemo Stefan Aziz Ki. Mkataba wake ni kweli unamalizika end of this season, lakini waambie wana Yanga ili jambo litakuja kumalizika vizuri, wala hawana haja ya kuwa na pressure. Tumwache kwanza Azizi ya focus na ligi, tumalize ligi yetu hapa, alafu Azizi ya focus na kiatu chake cha ufungaji bora akimkamilishe, Azizi aje ya focus na tuzo yake ya MVP aikamilishe, alafu tuwaambie sisi Azizi taarifa yake ya kubaki iko vipi. Twende taratibu kwanza, tusikimbilie kwenye usajili Azizi anakuaje wakati hapa ana jambo kubwa la kulikamilisha, kuipa Yanga ubingwa wa 30, yeye kuchukua kiatu na kuchukua tuzo MVP. Na hata kwenye assist kule kazijua assist moja tu Azizi na Kipe. Kwa hiyo Azizi anaweza akachukua top assist, akachukua top scorer, akachukua pia na MVP. Kwa hiyo mwache kwanza malize hii shughuli hapa. Alafu hilo swala la yeye kubaki au kuondoka, subirini mwezi wa ngapi hapo? Mwezi wa 6 inshallah. Tutapata majibu. Kuna nafasi zimeoko sasa na fans tutegemee parade au bado mnahitaji muda? Parade ni jambo ambalo tumeshaanza kulipanga. Nikwambie tu ukweli, mechi yetu na Mashujaa ilikuwa mechi ngumu kweli kweli ambayo kimahesabu ilikuwa inatufikirisha. Mechi ngumu. Lakini tukasema hii mechi tukipata matokeo mazuri maana yake tumeshasogea zaidi. Sasa hivi ukiangalia bado kama pointi ngapi? 6 eh? Bado tukishinda mechi na Kagera inshallah, tukimfunga na Mtibwa, maana yake tumefanikiwa kuchukua ubingwa. Kwa hiyo tumeshaanza maandalizi. Sasa ni rasmi tutangaziwa na Yanga, tumeshaanza maandalizi ya parade yetu. Mwaka huu tunataka tufanye parade ya tofauti kidogo. Mwaka huu utakuwa ni ubingwa wetu wa 30. Kwa mara ya kwanza timu ya Tanzania imechukua ubingwa mara 30. Kwa hiyo nataka tutengeneze kitu cha tofauti kidogo ambacho kitabaki kwenye historia pia mpira wetu. Kwa hiyo parade mipango yake imeshaanza rasmi. Tunakwenda kupambana mechi dhidi ya Kagera, alafu tunakwenda Manungu na Mtibwa. Baada ya hapo tukishinda hizo mechi mbili tunakuwa tayari mabingwa. Tutawaambia sasa. Tutawapa redi kule, tutaitolea wapi, mtakuja kuambia. Ila kwa sasa hivi mipango imeanza mdogo mdogo kuendea sherehe kubwa ya Yanga msimu. Mlifika kwa Rastaman? Kwa Rastaman, yes, tulifika na tukakutana ndugu zake, tukazungumza nao na wao kimsingi wamefurahi sana. Wamefurahi mno kuona kwamba tunakaribia kumuondosha Rastaman kwenye matatizo. Kijana wa watu alikuwa anaonekana kama utafikiria analipwa kitu kikubwa zaidi, kumbe analipwa kitu kidogo, lakini alikuwa anatumika jasho jingi. Tukawaambia wazazi na ndugu wa karibu wa Rastaman, tulieni, tutamchukua huyu kijana na tutakuja kuhakikisha anashirikiana na vijana ambao sasa nguvu zake zitakuwa na faida. Namba 10 yule. 10 upi? 10 ni Aziz Ki. Bwana 10 gani? 10 mwingine. Tutaanza huko kwa mambo. Na usisahau na kumsajili Chama. Chama wa Simba. Kratos Chota Chama. Nani anatuhusisha? Mnahusisha mtandaoni huko. Ni waandishi ndo mna hii tabia. Mnatuhusishaga sisi na wachezaji hao. Alafu baadaye wachezaji hao wakishawapiga hela hao watu, nyie mnasema sisi tumewakosa. Chukueni makini na hao wachezaji. Huo wanatengeneza mfumo wa kuwapiga pesa. Unajua wale watu wa kule mipango yao kidogo inakuwa haiko sawa. Kwa hiyo mchezaji akiwachekecha tu kwenda Yanga, basi wanalipa fedha nyingi kweli kweli. Mchezaji, kwa hiyo kuweni makini sana tetesi zenu. Mtu pekee ambaye nimewaambia tumezungumza na wazazi wake ni nani? Rastaman. Kibu Dennis. Nimesema Rastaman. Msinitajie watu wajabu. Nimesema Rastaman. Rastaman. Kigoma. Tumeshazungumza na wazazi, babu, bibi, wajomba, ndugu zake, wadogo zake, na wametushukuru. Mnataka mtuondolee kijana wetu kwenye matatizo. Kijana anatumia nguvu nyingi, analipwa hela kidogo. Mchukueni akafurahi kama anavyofurahi wenzake. Shukrani. Bwana Rastaman anajua.